I can't think. Yeah, hello guys, karibuni sana kwenye I Can Think ya kwanza kabisa au episode yetu ya kwanza ya I Can Think kutoka hapa PHQ Media, na mimi ni the boy who doesn't need introduction. Kama tulivyowaambia bro, tutakuwa na mgeni wetu anaitwa anaweza kujitambulisha mwenyewe. Karibu sana boss. Jina langu ni DMRC Amitié na naishi Sweden, Stockholm. Wow. Kama mliomsikia anaitwa DM au Amitié. Amitié, karibu sana. Nitatumia jina la Amitié kwa sababu natengeneza friendship, right? Umetokea wapi bro? Asili yako yani? Mimi ni Mkongo, natokea Kongo, Bukavu. Na nimekuja Sweden 2017 mpaka leo ni almost miaka 9 ya. Na ni kitu gani ambacho kilikuleta Sweden, au ni private issue au hauwezi kushare na sisi? Ndizi kashana na nyinyi sio private issues, but hivyo mimi ni kwa mtetezi wa haki ya watoto na mpaka hivi nikiona mtetezi haki ya binadamu, sio watoto tu lakini watu wote. Umepanda yani. Mtetezi haki ya binadamu kabisa. Vizuri sana bro. Ya, karibu sana bwana mtetezi wa haki ya binadamu. Na sisi tukiwa kama binadamu tunaye mtetezi hapa guys. Kama una changamoto yoyote unaweza kumtafuta, atatuachia mawasiliano yake kabisa. Ili ukiwa na shida yoyote unaweza kumtafuta bwana mtetezi wetu. Ulipofika Sweden kwa mara ya kwanza bro, ulikutana na shida gani ambazo as challenges? So, kufika Sweden mara ya kwanza kuna ma challenge tofauti ambayo nimepita ndani. Na hizo ma challenge zilikuwa kama negative na positive. Lakini kama mtetezi atusabii sana ma negatives. Kwa maana tunaona kutia ma negative mbele vitu taharibika. Tunaanza kutia ma positivity. Nipenda hiyo. Ma positives zinatusaidia zaidi ili tuendelee kabisa kwenye mshimamo wetu. Kabisa. Na kwa Sweden sisi tunajua kama mtu akiali mgeni anafika mwainchi, kitu ambayo inachanganya zaidi inakuwa ka baridi na snow, neige kama inaanguka. Nachanganya mtu anajiuliza kivipi sasa hii? Na ni vigumu zaidi kuelewa. Lakini nchi za watu hizo za kigeni tunajua ile na inatuchanganya zaidi. Na ile kitu ya kwanza ni changamoto. Ile changamoto ambazo zimekuja, unajikuta mtu mgeni kuja simeongea, anahitaji communicate na wengine. Na ili communicate na wengine inaomba ukuwe na hiyo funguo. Na hiyo funguo sio rahisi kuikuwa nayo. Au tunaita lugha. Okay, language. Maana language kama tunasema lugha ni funguo ya maisha. Ni funguo ya nini na kufanya watu communicate na wengine. Na lugha ya Kiswahili nayo ilileta changamoto zaidi. Na sio kwangu mimi mwenyewe lakini hiyo ni kwa kila mtu, kila mgeni anakutana na hiyo kitu. Ni kitu gani ambacho kilikusurprise sana kipindi unafika Sweden? Yaani kitu ambacho kilikuwa surprise kwako? Haikuwa vitu nyingi. Vitu nyingi. Lakini ilikuwa kuona jinsi wa Sweden wanakea wengine. Na nikaona kabisa haikuwa kila mtu. Kwa maana sasa nimeona mahali kwenye tunatokea. Jinsi tunaishi, tuna maculture zetu. Tuna vitu yetu. Na lakini wa Sweden wanakea watu sana. Njia ambayo sisi hatuwezi kaelewa. Na mtu ataweza zania kabisa mimi sipate msaada, mimi banike, na depend na communication skills ambao uko nao na watu na ma contact zenye umejenga mwenyewe. Kwa juu unapaswa kujijengea wewe mwenyewe kabisa contact nzuri ili itakuendea vizuri, maisha kuendea vizuri. Na hiyo ilinisaidia. Nikaona kama ni challenge tunabani. Okay, kwa mtu kama wewe umeishi miaka 9 au 10 hapa Sweden, as a diaspora, diaspora wengi wanapitia shida gani hapa Sweden? Kufika, kuishi, nini? Vitu kama hivyo. Wana mashida tofauti. Mashida kwanza ni ya lugha ambayo inachanganya. Ndio. Shida mbili ni kupata kazi. Kazi. Inakuwa shida.
Na shida nyingine inasumbua watu kujifunza rulers ya nchi, reglement za nchi. Kuna watu ambao wanakuwa na hiyo ugumu ya kujifunza rulers, lazima wachanganya zaidi. Okay, so kama kwako wewe lugha ya Kiswidi, kipindi unajifunza lugha ya Kiswidi, ilikuwa ngumu kwako au ilikuwa fasile sana kuadapt? Kwangu haikuwa vigumu sana, ilikuwa rahisi. Kwa nini? Kwani nimefika Sweden nikiwa teenager. Ulifika ungali mdogo. So na hiyo miaka nimefika hapo Sweden nikakuwa na hiyo haraka ya kujifunza lugha mbio. Na nyingine nisikuwa najua na zini friends au mafamii tofauti zenye zinazungumza Kiswahili. Sasa nikajikuta niko mwenyewe nazungumza Kiswahili. Uko obligé maji kuongea Kiswahili. Kwa na obligation ya kusema Kiswahili muda wote na marafiki. Na hiyo nilisaidia kabisa. Kwa maana kwa niko na familia kuzungumza nao ingekuwa vigumu, ingechukua muda. Ingechukua muda, lakini hiyo nilisaidia. Kuna wakati kutokana na changamoto ambazo umezipitia hapa Sweden, kwa kuna changamoto nyingi. Na sio tu Sweden, ni dunia nzima. Fasi yote kuna changamoto. Kutokana na changamoto ambazo wewe umezipitia hapa Sweden, kuna wakati imeweka kukatisha tamaa, ukafikia stage, I can't think more. Natakiwa tu kurudi nyumbani. Imewahi kufikia ukakata tamaa? Hiyo jinsi unasema I can't think ni kitu ambayo inasumbuaka. Na inafikia kila mtu. Imenifikia it was 2019. Nilikuwa nacheza mpira, tulikuwa kwenye mechi, ila nikavunjika mkono. Pata hiyo ajali, na hiyo ajali ambayo nimepata ilikuwa ajali rahisi. Na hapo nilikuwa nikijifunza lugha, nikianza kwenye hiyo msingi ya lugha. Kwa sijazoea vizuri. Na sasa nipata hiyo ajali, lakini mpaka nikaanza fikiria vitu vingine tofauti. Ukaanza fikiria kurudi tu. Kwa maana najikuta nimekusha kwa 18. Naishi mwenyewe. Wakati nimeingia 18, napaswa niishi mwenyewe sasa hapo. Niishi mwenyewe, nikapata hiyo ajali. Na inabidi niende shuleni. Inabidi nifanye vitu tofauti ili nione sindaishi. Nusu maisha. Na hiyo vitu ikanichanganya. Na nikasema sina muda hata kufikiria kuwaza kabisa kuhusu maisha hii. Naona tu nilikuwa uwezo nirudi hata nyumbani basi. Juu nipate msaada nyumbani na wadada, mama, unajua. Saidia. Samahani kwanza kidogo. Kuna kitu tukiweka sawa. Ulikuja mwenyewe hapa Sweden? Ulikuja tu? Yeah. Okay. So ilikuwa ni wakati mgumu because unaishi mwenyewe and then unavunjika. Pole sana, I feel that. Kabisa. Pole sana jambo. Asante. Sasa ni kitu gani ambacho wewe unapenda sana hapa Sweden? Kitu ambacho napenda sana hapa Sweden ni sheria. Sheria za Sweden au sheria kwa wageni? Sio kwa wageni tu, sheria kwa watu wote, sheria ambao ya nchi ni kitu nzuri. Na kuna mtu ataziona ni mbaya kama hajaelewa system. But mtu akishaelewa system ataona kama sheria hapa Sweden iko nzuri, kwa maana hawana ubaguzi ya sheria. Ufanye kosa uwe uko mgeni, uko mtoto wa nyumbani wa Sweden, ukifanya hiyo kosa ni sawa sawa kabisa, mali pesa ni sawa sawa. Yaani hakuna double standard. Na kabisa ataifanya kazi. Afu ni nini ambacho unachukiaga hapa Sweden? Kikikutokea ukiona kitu fulani kinakukwazaga sana? Sometimes unakutanaka, tunaona tunatembea na watu. Hisi nimesema mimi ni mwenye sheria na napenda sheria na mimi ni mtetezi. Nikiona mtu anapata discrimination, hiyo ni kitu mbaya, inanisumbaka sana. Ninalulumaka sana na sitakaki. Na napenda hata mpaka nilikuwa la kufanya nifanye tu. Kama itaongelewa iongelewe, kwa maana kila mtu anahitaji kabisa asikie huru. Hata Waswidi, sisi penda Waswidi wa discriminate wengine. Na sisi penda sisi tu discriminate Waswidi. Kwa maana
sio sema Sweden tu ndio anapaswa waoneshe discrimination, but na sisi kutoka nyingine nchi tofauti tunazoonyesha. Na hilo sio kitu nzuri, inaumaka sana. Mtetezi kabisa. Vizuri sana. Ni kosa gani ambayo watu wengi wanapokuja Sweden wanaifanyaga and then ina cost maisha yao yote kwa ujumla? Inakuwa kosa nyingi, lakini zile zenye ziko capital tusema kama mtu anafika Sweden na kuna vitu tofauti, mtu anapaswa kuwa makini ili asianguke kwenye mayo problem. Kusema shida kwanza ni kuheshimia sheria za Sweden, right? Sheria za Sweden njia tofauti. Kwa hiyo kuna masheria kidogo sana. Kwa hiyo unatumaka mtu anaanguka kwenye maji, na hiyo inakuwa vitu vizuri mtu kama kile mgeni anashikilia kujifunza vizuri. Kitu ya pili ni kuchunguza communication zako na watu na watu ambao uko contact nao. Ukiwa na contact ya watu wabaya, maisha yako itaweza kuingia kwenye danger kabisa. Na sio vizuri kupitia communication yenyewe, contact yenyewe uko nao na watu. Ni vizuri unatafuta contact na mtu ambaye anaeleweka, mtu wa kupatia mashauri, mtu wa kuelekeza, mtu wa kujitambua. Na hiyo ni kitu ambayo inasaidia nayo. Hiyo ni vitu kabisa ambayo chukua ya muhimu zaidi. Sawa kabisa. Na kujifunza lugha nayo ni ya muhimu zaidi, na kuepuka kujua kama kuna deni, jikaze lipe deni mapema. Usiingie kwenye chronophobic. Usiingie kwenye chronophobic kulipisha. Kwa hiyo vitu baya sana. Ukishaingia kwenye system itakuwa vigumu utoke ndani. Kutoka hata nalipa utabaki ndani tu. Okay, kuna mtu kwa mfano size anakuangalia au anatuangalia kupitia PHQ Media, yupo maybe Congo, Tanzania au wherever. Anajiprepare kuja Sweden. Ni kitu gani kenye anapaswa kujua avant afika Sweden? Na kitu ambao naweza kumwambia jue ni kujua kama kwenye maisha unakuwa vizuri na vibaya, kuna positive na negative. Na awe kwenye ataenda asifikirie tu atapata tu lote la heri mazuri. Awe kama kwenye niko naenda anapata shida ndio sindazi. Kifupi kuna kila kitu. Ni kama tu nyumbani. Okay. Lazima kujipanga kabisa vizuri, unawe kama shida yote ndapata ni yangu. Una believe yourself. Unajaminia kama mazuri yote ni yangu, mabaya yote ni yangu. Sigauli na mtu yote. Unajua hii ni nchi. Yote utapita ndani, vitu yako vinakuangalia. Hata babako, hata mamako. Hiyo ni yako hiyo. Ni mzigo wako. Hata kwa mtoto unafanya shida, unafanya kosa, au hiyo ni mzigo wako. Utajibeba wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ukajua inaandikwa kwenye namba yako tu ya serikali. Okay, Jeme. Kaka. Unaweza kuchagua dini kati ya hapa Sweden au nyumbani kwetu Kongo? Nyumbani. Okay. Chakula hapa Sweden au ya nyumbani? Chakula nyumbani. Baridi hapa Sweden au jua ya pale Bukavu? Ni nyumbani tu. Okay, ni kitu gani kipi ambacho umejifunza kutokana na maisha hapa Sweden? Kitu ambacho nimejifunza kutokana na maisha hapa Sweden ni kukuwa makini na kujua ishi na watu. Na ungepewa nafasi uanze maisha upya, je, ungechagua tu kuja Sweden? Kabisa, paske Sweden ni nchi nzuri, ni nchi kama mtu ana akili, anapenda kujenga maisha, atajenga hapa, ataanzia hapa. Kama taizi nilisha nyingine nafasi, ila alijenga maisha hapa. Kwa maana kujenga maisha sio tu kukuwa na pesa, lakini ni kuwa na knowledge na education. Na ni kitu ambacho inasaidia. Na kama mtu anaipata hapa, itamsaidia mtu alipote atapoenda duniani, atajenga maisha. Kwa maana amepita kwenye msingi. Hapa kuna msingi. Kuna mtu anaangalia PHQ Media sasa hivi. Unaweza kumwachia message gani sasa? Message namwachia kabisa. Kabisa aendelee kuangalia vipindi vyetu. Na naweza atajifunza zaidi kabisa
kuna mambo mengi ambayo utapitia kwenye hii darasa hapa kabisa, ni atajifunza, nitamsaidia. Kama kuna maswali ataweza akauliza. Kama leo guys tuko na ndugu yetu hapa DM anafanya kazi kutetea watu, kutetea wanadamu, haki za binadamu. Kwa kuna changamoto yoyote unaweza kuwasiliana na sisi au ukawasiliana na yeye moja kwa moja ukapata msaada. Si ndio hivyo ndugu yangu? Kabisa. So tunamaliza kipindi chetu guys. Tulikuwa na DM hapa PHQ Media kwenye kipindi cha I Can Think, na mimi ni the boy who doesn't need an introduction. Thank you. We keep up. Thank you. Bye. Thank you for watching guys.